sana. Unakuwa unataka aje? Tufanye aje? Mimi nataka. Wewe ni mwanamke. Una ujasiri? Ndio. Una ujasiri? Si ndio. Twende tukatafute wasasi. Twende. Twende. Harakisha. Hii yako. Sawa. Hii yangu. Sawa. Twende. Twende. Endelea hivi, tuko karibu kufika kwa hiyo msitu ya Mbona. Mimi sikujua kama huku ni mbali hivi. Sikujua kama ni hatari. Aki dada, mimi naogopa. Hai ni mbali sana. Hata chenye ninajua na njaa, kuna njaa sasa imekufamia. Wacha nikatafute matunda ikipatikana nikuletee huko. Sawa, nitashukuru. Ebenebeu. Ah!
Meza wapenzi wewe. Nenda kwa hatari. Unapoenda. Yako siwezi. Katokomea huko wote. Kuna kijana. Alikuwa anaitwa Solo. Alinikujia siku moja. Kaniuliza habari ya hii wazazi. Nikamkataza. Na kama wewe umekubali, ajambo ruhusu mtembee. Tutaenda. Na muende salama. Tutaenda. Karibu mwanangu. Asante. Mwanangu. Asante baba. Uhali gani? Baba uhali si wema. Si kwema kabisa. Dada zangu hawa wawili. Unajua sijajua kwa siku mbili sijawaona kabisa. Na nadhani kuna siku niliwaonya wasiende huo msitu wa Mbona. Lakini kulingana venye walikuwa wakiongea, hey, wasichana nadhani ni kierere sana ni kama walienda kwa msitu wa Mbona. Mwanangu. Baba. Mwanangu. Baba. Hiyo safari ni. Baba unataka wakufie kwa msitu? Na mimi nibaki. Kichase kiume. Nijase. Kichase kiume. Umeanza kuongea sasa kama wazee 16. Asante mwanangu. Sasa utaturuzu kwa leo tuende. Mwanangu mkiwa wawili. Mwanaume hufa akitafuta. Tutahakikisha tumerudi na dada zetu. Muhakikishe hiyo safari iwe ya manufaa kwa kijiji hiki. Asante baba. Mwanangu. Asante. Mwanangu. Ndieni makoti niwaletee baraka. Tupike magoti. Okay, makoti pigeni. Asante. Niwaletee baraka. Asante baba. Msitu ya Mbona. Sawa baba. Ili muendapo, muende mpikane vita salama. Sawa baba. Mrejeshe wasasi na tata zenu. Ndio baba. Asante. Singe kwambia. Bali tunaruhusu. Tunaenda. Tukaenda, si ndio tunaenda. Wanangu. Baraka. Muende. Tembea. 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 Upigane vita tasakati. Ebenebeu, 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 ebenebeu.